Habari, naitwa Anita Mganga, mimi ni mkunga mtaalamu ninayeshughulika na utoaji wa elimu ya afya ya uzazi, malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto, lishe pamoja na unyonyeshaji. Elimu hizi unaweza kuzipata kupitia application inaitwa Shule Tech. Unaweza kuipakua Play Store na kuwa nayo katika simu yako na ukaweza kujifunza kwa urahisi zaidi, itakusaidia wewe pamoja na familia yako. Hivyo ninakushauri hakikisha unamiliki application hii ya Shule Tech kwenye simu yako.